Dai na katibu wa bunge walikuwa kwenye kikao kile, wakasema sisi hatuwezi kumpeleka nje ya nchi, tuko tayari kumpeleka hospitali ya Muhimbili. Kama akishafikishwa Muhimbili, Muhimbili wakakubali huyu mgonjwa akatibiwe nchi za nje, atapelekwa nchi za nje, lakini atapelekwa India. Si mnanielewa jamani? Ikawaambia kwa hali ya mgonjwa ilivyo hapa, tunampeleka kwa hospitali nyingine, hiyo hospitali nyingine ikampeleke nje, huyu atakuwa yuko hai? Usalama wake uko wapi? Spika akasema, Mheshimiwa Mbowe, kama wewe unaona unataka kumpeleka Nairobi na timu yako na watu wako, basi mpelekeni. Sisi tunanawa mikono, jambo hili halituhusu.